Hello rafiki yangu, mambo, habari yako? I hope uko salama na imani haujambo. Sasa leo nataka tushare kidogo. Hii story itanihusu mimi, pia inaweza ikakuhusu wewe, lakini pia ningependa kusikia kwenye comment hapo chini ili wote tuweze kujifunza kwa mapana. Leo nazungumzia watu ambao huwaga wanasaidia watu. Na imani wewe ushawahi kusaidia watu mara nyingi na ushawahi kusaidiwa, na mimi pia vile vile. Sasa hapa kuna makundi mawili ya watu. Kuna watu ambao wakishasaidia wanatarajia warudishiwe mazuri kutoka kwa watu waliowasaidia. Lakini kuna watu wengine ambao wanasaidia, wao wanaona kwamba nimesaidia basi litakalo jili vyovyote vile haina shida. Sasa tuanze kwenye kundi hili la pili ambao wao wakishasaidia wanaona whatever, nimefanya sehemu yangu imeisha. Nadhani hawa wako katika upande ambao uko poa zaidi, uko vizuri kabisa. Kwa sababu unaposaidia mtu inabidi ufanye kile kilicho ndani ya uwezo wako, lakini hakikisha wewe mwenyewe binafsi haujinyimi. Yaani wewe uko full, then you can help others, kwa sababu kuna mstari kwenye Biblia unasema hivi, mpende jirani yako kama nafsi yako, kama unavyopenda nafsi yako. Kwa maana kama upende nafsi yako huwezi ukampenda mwenzio. Kwa maana unapofanya kwa mwenzio unahakikisha wewe mwenyewe uko full, kama upendo unao full ndani yako. Unafanya kwa sababu unataka kuona tabasamu pia kwa mtu mwingine. Lakini pia twende kwa upande wa pili, hii ambayo nisema kama aina ya kwanza, ni pale mtu unakuwa unasaidia lakini unakuwa una expect kupata mazuri kutoka kwa watu. Mwisho wa siku haupati yale mazuri. Ile unakuja kuwa rewarded kwa mambo ambayo ni mabaya, labda watu wanakugeuza kama kitega uchumi chao. Mwisho wa siku watu wanakuona kwamba huyu naye analinga. Usipotoa msaada hata kwa mara moja utasikia kwamba huyu naye, huyu jamaa, huyu mambo yanakuwa ni mengi. Kitu cha kwanza kwa hii group la kwanza hili ambalo tunaisema sasa hivi kwa session hii ya pili ni kwamba unapotoa tuwe kama ile kundi lingine. Yaani toa, just do it. Kwa moyo wako tufanya, achilia. Hivyo yani fanya tu kwa sababu unataka kuona tabasamu kwa mtu mwingine. Yes. Lakini hii concept ya kusema kwamba unatoa utatarajia mazuri kutoka kwa watu, hiyo kitu haipo. Watu tuko tofauti tofauti na watu tunaona mambo kulingana na kila mtu na namna yake jinsi alivyo. Unapokuwa unamsaidia mtu mara nyingi au mara kadhaa, unamsaidia. Kiuhalisia yule mtu inageuka kama pattern kwake kwamba nikipata hii shida hashughulishi akili yake, lakini anaweza endelee yupo atanisaidia. Umeona? Akipata shida fulani ya yupo yule atanisaidia. Kwa hiyo itakuwa ni taratibu inajengeka kama mazoea, kwamba wewe ni sehemu ya maisha yake. Wewe ni sehemu ya yeye kuweza kupata msaada. Either unacho au hauna. Na hawa watu wakishafika hizi stage za mwisho hizi wanakuona kwamba wewe you are responsible 100% kwa ajili ya maisha yao, lakini si sawa na si uhalisia. Ila sisi ambao tunakuwa tunatoa, tunavyozidi kuwazoeza wale watu, sisi pia tunakuwa tuko kwenye sehemu ya nini, ya makosa ya kuwafanya wale watu wawe kitu cha ajabu ya kututegemea sisi. Kwa maana kwamba tunaona kwamba sisi ndio kusema kwao, kwamba sisi kama ni miungu yao, wakati wao inabidi wamtegemee Mungu. Wao tuwafundishe namna nzuri ya kuweza wao wenyewe pia ni kujitegemea. Kama hatuna tuseme hatuna. Maana kuna sometimes mtu unaweza ukataka kuonekana tu kwamba mimi ni mwamba, mimi najua, mimi ndo sifa zote zije kwangu, afu baadaye unakaa unaumia. Umeona? Utasaidia ili hali wewe mwenyewe huna, lakini unasema I have to do it, nionekane kwamba mimi. Hapana. Fanya kile kilicho ndani ya uwezo wako, ili malawama hayo usianze kutupa tena sisi. Mimi just do kile ambacho unakiweza. Na ukiona wenzio pia hawafanyi, usiweze tena kuwatupia lawama. Mimi tu ndio nasaidia peke yangu, especially kwenye swala la familia. Hilo linatokea sana. Unakuta kuna watu wengine wanasaidia sana familia. Wanapokuwa wanasaidia familia, wengine labda wao sio hivyo sana. Huyo mtu anaanza kuona mimi niachia mzigo peke yangu. Kwa nini nimeachia mzigo? Mimi, jamani, uliombwa wewe kufanya hayo yote. Basi tunashukuru sasa ulifanya, ni kweli kwa sehemu yako. Basi usilalamike. Hakikisha unachofanya, yani fanya kwa moyo wako, usiwe mtu wa lawama. Kwa sababu wewe unapokuwa unafanya inamaanisha kwamba muda mwingine unazuia hawa wengine wasiweze kufanya. Fanya kwa sehemu yako. Kama unaweza kufanya vyote wewe fanya, lakini usilalamike. Lakini
Kama unaona uwezo wako uko sehemu fulani, fanya hicho kiasi. Hivi vingine nini vitajitegemea, au wengine wanaweza nini wakafanya. Usijione kwamba you are very important kwenye familia bila wewe familia iende. No, hapana. Especially sisi ambao unakuta ni watoto wa familia fulani tumeshajitegemea. Labda kuangalia wazazi, kuangalia moja mbili tatu. Fanya kwa sehemu yako. Unayoiweza. Ukiona umeshindwa, shirikisha wenzio. Ukiona na nini, fanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Mimi nadhani kwangu hayo kwa leo machache, lakini mpende jirani yako kama nafsi yako, ipende nafsi yako. Jipende, jithamini. Yes. Alafu penda kuona tabasamu kwa watu wengine. Hayo manunguniko, malawama yote hayatakuwepo. Na wale watu wa upande mwingine pia hawatakugeuza wewe kama kitega uchumi chao. Maana kuna watu duniani wanaweza kukugeuza wewe kama kitega uchumi kao yani. Kidogo tu fulani na moja mbili tatu. Kama unayamudu it's okay, lakini kama huyamudu, my dear friend, fanya kile unachokiweza, the rest yatajisumbukia. Asante rafiki yangu kwa kunipa muda wako. Ni mambo machache leo nitaka nishare na wewe. Kwaheri, naomba nitakie wakati ule mwema and stay safe.